But then to get to me, if you go to my backup account, there's my number. My number is on my backup account, my WhatsApp number. Yeah. Or my email. Either will do. Jaribu kuona kama nitapata kazi yenye mnauliza uliza before ifike masaa ya kutoka. Kashia, nitakuja na kazi ya kashia, nitakutafutia. Hadija, ulimiss kazi za hoteli. Kulikuwa na Ole Sereni and others. Ulimiss. Precious. Hata hujashangaa na hiyo story. All right, let's see what you can do. Now what after IT, ni ICT internship? ICT internship? ICT? Either backup account yangu ama YouTube.